biashara ya makaa, biashara ya kulima ya mahindi, zote wametoka shule. Sasa yule mwalimu anaona saa imefika ya saa 7, anatuma mtoto kwa ile boma. Anaenda mwambia watoto watawanyike, maana imefika saa 7. Eko kwa nyumba ya pombe. Na education office wanajua. That is corruption. Haya watoto hawakutendewa haki. Hata ukienda kuripoti kwa ile ofisi, sijui kuna ufisadi tena huko. Hawa watoto hawajafika popote, maana watapitaji. Hiyo ni kutofanya haki. Ninaomba Mungu siku ya leo, Mungu atusaidie taifa letu la Kenya, na kwa kila ofisi, kila idara, tutende haki. Maana Mungu anasema, haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Tuwe wenye haki. Tuwe wenye haki. Hakuna haja. Na vijana wengi wamesoma, wamegraduate, they are ready to take the job. How corrupt officers waondolewe vijana wetu, barubaru, wapate kazi. Watumikie Mungu. Watumikie taifa. Hiyo ndio tunataka. Ili Bwana atubariki, atuongoze, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Naomba Mungu wa neema. Na leo tuna kiongozi ni mcha Mungu ambaye sisi kama kanisa tunajivunia. Tunajivunia. Ama si tunajivunia? Tunajivunia kwa sababu tumepata uongozi inaomcha Mungu. Najua hayo maneno Mungu amesema yatafanyika. Kwa uwezo, wa roho, wa Mungu, naomba tusimame sote. Kwa uwezo wa roho ya Mungu. Najua Bwana atatubariki, najua Bwana atakuwa pamoja nasi. Nataka niombe kwa ajili ya neno hili, ili Bwana awe pamoja nasi. Naomba Mungu wa neema.